Hi. Karibuni tena. Kama kawaida, Master Mfaume niko hapa. Leo tunataka kuangalia umuhimu wa michezo kwa watoto. Umuhimu wa michezo na masomo. Mara nyingi kumekuwa na fikra mgongano. Kuna wazazi wanasema watoto ukiwaingiza kwenye michezo wanafeli. Kuna wazazi wanasema watoto ukiwaingiza katika michezo wanafanya vizuri. Lakini pia hata kitaalamu inakubalika hivyo. Tutakuwa na kijana mdogo katika michezo ya ushu. Hebu tumsikilize. Anaitwa nani? Ameanza lini? Na michezo kwake imempa faida gani? Karibu. Naitwa Osama Sultan Upinde. Nina umri wa miaka 13 na kwa sasa nimemaliza elimu ya shule ya msingi. Shule ya msingi Mchikichini. Na pia vile vile ni mwana michezo wa mchezo wa ushu Shaolin Kung Fu katika klabu ya Ngwaya Shaolin Kung Fu. Tuambie ulianza lini? Nimeanza mchezo huu wa ushu Shaolin Kung Fu nikiwa na miaka 6 na mpaka sasa bado naendelea na nipo katika hali nzuri na afya njema zaidi. Kama ambavyo mmemsikia. Acha tumuulize kwa nini aliamua kufanya ushu wakati kuna michezo mingi sana ya kufanya. Naupenda mchezo wa ushu Shaolin Kung Fu na ninaamini moja kati ya chanzo hizo nifanye niweze kufaulu vizuri katika masomo yangu. Nimefaulu kwa ufaulu mzuri wa kiwango cha juu zaidi. Okay, mmesikia. Anasema michezo ndio iliyomfanya aweze kupata matokeo mazuri katika mtihani wake wa darasa la 7. Hili sina uhakika nalo. Sijui wewe mtazamaji unalizungumziaje. Hebu tumuulize mwenyewe atuambie kwa nini anaamini michezo imemfanya afanye vizuri katika masomo yake. Kwa sababu michezo inaleta afya ndani ya miili yetu na ina flash vile vile akili. Kwa mfano mwanafunzi anapokuwa akisoma, anapo huko anasoma, huko anafanya na michezo, inakuwa ina flash akili. Kwa ni chanzo kikubwa sana cha mtoto ambacho kinamsaidia au kinamwezesha aweze kufaulu. Safi kabisa. Wewe kama mtoto umeweza kugundua mafanikio ya kwako binafsi kupitia michezo. Nikikupa nafasi ya kuwashauri watoto wenzako ama vijana, utawaambia nini? Nawashauri watoto wenzangu pamoja na vijana wajiunge katika michezo ya aina mbalimbali kama vile mchezo wa ushu Kung Fu, boxing, riadha na mingineyo. Kusoma kunahitaji muda. Michezo ama mazoezi yanahitaji muda pia. Uliwezaje kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja? Nawashukuru wazazi wangu kwa kuwa walitambua umuhimu wa elimu pamoja na umuhimu wa michezo. Kwa hivyo walinitengenezea timetable nzuri zaidi ili kufanya kila jambo na wakati wake. Huwa wakati mwingine nakwenda tusheni, na wakati mwingine naenda shule, na wakati mwingine huwa naenda kwenye masomo yangu. Anaongea kwa kujiamini na anaonekana ana uwezo mzuri wa kujieleza. Tumsikilize. Ni yapi mafanikio ambayo hadi sasa ameweza kuyapata katika huo mchezo wake? Moja kati ya mafanikio ambayo najivunia, cha kwanza kabisa kuwa na afya bora na kuimarika kwa mwili wangu. Pia katika ufaulu wangu wa masomo, nafaulu vizuri kutokana na kupatanisha mambo mawili, michezo pamoja na elimu. Pia ni kujulikana pamoja na kupendwa na watu aina mbalimbali. Pia vile vile nimeshiriki tamasha aina mbalimbali kama vile EFM, Fiesta 2016 na mashindano ya kitaifa pamoja na kimataifa. Haya, wanasema kila mwamba ngoma ngozi kuvutia kwake. Je, anawashauri nini wazazi katika michezo na watoto wao? Michezo ambayo yeye kama yeye anasema ameona faida zake. Tumsikilize. Wasiwakataze watoto kushiriki katika michezo ya aina mbalimbali. Kwa sababu michezo inafanya watoto wawe na nguvu zaidi. Kwa mfano sisi katika chuo chetu, elimu inapewa kipaumbele zaidi. Imani na mtoto vile vile anapokuwa akipenda sana huku katika michezo, inamfanya apende pamoja na shule. Michezo na elimu vikikutana pamoja hujenga kitu kizuri zaidi na mtoto anakuwa na mafanikio makubwa. Nina swali muhimu sana nataka kukuuliza.
unamfahamu makamu wa rais Mama Samia Suluhu? Umewahi kusikia namna alivyowahi kuhamasisha Watanzania katika kujihusisha na mazoezi ya viungo ama na michezo? Hili kwa upande wako, wewe unalizungumzia vipi ukiwa kama mwana michezo, ukiwa kama mfanyaji wa mazoezi ambaye umeweza kuonja faida ya michezo? Kwa upande wangu mimi, na washauri wa Tanzania wenzangu, tumuunge mkono mheshimiwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu, kama tutapomuunga mkono mheshimiwa kwa jambo hili la kusapoti michezo, tutapunguza msongamano mkubwa sana wa wagonjwa hospitalini, na inawezekana zaidi hata vitanda vikakosa watumiaji. Na tutasaidia sana serikali yetu katika kupunguza bajeti kuhusu swala la madawa hospitalini. Hata makamu wa rais ninaamini aliona hili, na ndio maana akahamasisha Watanzania tufanye mazoezi. Muda unatutupa mkono. Naomba nikuulize swali la mwisho. Nini malengo yako? Una ndoto gani katika mchezo wako? Sasa bado ni bwana mdogo. Baadaye ukifikia utu uzima, umewaza kuwa nani ama kufanya nini? Nina ndoto za kuwa champion wa dunia kupitia mchezo huu na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Na moja ya ndoto zangu nyingine ni kuwa mcheza action mzuri duniani. Okay, ndugu watazamaji. Kwa leo tunaishia hapa. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi kingine.